Mwanzo TV, mimi naitwa Victor Wanaswa, tukikuletea takriban dakika 30 ya taarifa kuu kutoka Afrika Mashariki. Kumbuka unaweza kusema nasi katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter na pia mtandao wa Instagram tukipatikana kama @mwanzo TV. Tuanze taarifa zetu na taarifa ya huzuni ambapo hali ya majonzi imegubika mtaa wa Kawe Mzimuni, eneo la Maringo, Dar es Salaam, Tanzania, baada ya Maria Baso mwenye umri wa miaka 24 kufariki usiku wa kuamkia Septemba 14 alipovamiwa na kundi la vijana zaidi ya 20 waliokuwa na silaha za jadi. Baso alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma. Tazama. Sina hata pa kuangalia tena. Pole sana. Mama. Waswahili wanasema hakuna neno la kumpa mfiwa zaidi ya pole, nami nasema pole mama, na pole kwa familia nzima. Huyu ni mama wa marehemu Maria Baso, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, ambaye maisha yake yamekatizwa na kundi la waharifu maarufu kama panyarodi. Maria mwenye umri wa miaka 24 alifariki usiku wa kuamkia Septemba 14 baada ya kundi la vijana zaidi ya 20 waliokuwa na silaha za jadi wanaokadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 14 hadi 19 kuvamia mojawapo ya nyumba iliyopo mtaa wa Kawe Mzimuni, eneo la Maringo, na kufanya uhalifu ikiwemo kupora vitu mbalimbali. Mwanzo TV leo imekita kambi nyumbani kulikotokea tukio hilo na kuzungumza na mama mzazi wa marehemu Cecilia Mako na kutupa simulizi ya tukio hilo. Nilikuwa nipo Kibaha. Nikapigwa simu muda wa saa 11 asubuhi alfajiri kwamba kuna shida, lakini sikupewa taarifa kamili mpaka nilipofika hapo, kwa sababu nilikuwa namuuliza nini shida, nani anaumwa, akaniambia mtoto anaumwa. Nikamwambia umempeleka hospitali? Akaniambia ndio yuko hospitali ya Mwananyamala. Nikamwambia basi tukutane Mwananyamala. Akaniambia utaanzia nyumbani alafu tutaenda wote. Nikawa kama mzazi nilishaishiwa nguvu, nikajua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Nilipofika hapa nikakalishwa chini, nikapewa taarifa. Kwa kweli kama mama Samia anatusikia, hili janga mama ni zito, kitu ambacho kinakwamisha uhai wa mtu. Amehangaika amestruggle miaka mingi, na yani juzi tu ni mwezi wa pili sasa ndo amepata ajira kwenye makampuni binafsi. Mama njoo nifungie TV, nimenunua TV yangu, kanunua godoro lake hapo. Leo hii hayupo. Mimi hivi nafanyaje? Tena bora angekufa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa kudhulumiwa nafsi yake. Jamani, mama Samia, sina hata pa kuangalia tena. Pole sana. Mama, najua utanisikia. Naomba hili swala lisitokee tena Tanzania. Matukio ya watu kuvamiwa yameendelea kushika kasi na kutishia usalama wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo takriban wiki mbili panyarodi kuibuka tena na kuvamia nyumba 24 za wapangaji mtaa wa Kabaga huko Kinyerezi. Mwenyekiti wa mtaa wa Mzimuni anasema ni wakati sasa wa kujipanga na mashambulizi dhidi ya kundi hilo. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na bado msako upo mkubwa sana, na sisi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kikosi changu cha shirikishi na shirikishi wa kutosha, lakini tunatakiwa tuongeze nguvu. Askari akipigwa lazima arudi kambini, ajipange upya. Amekosea wapi, alisimamaje, kitu gani alikifelisha wakati huo. Walioumizwa sana ni watu 4. Mmoja amepoteza maisha, 3 bado hali zao zinaendelewa kugangwa na hospitali na Mwenyezi Mungu, na 3 wana majeraha ya kawaida ambayo wanaendelea nayo. Kwa hiyo ni watu 7. Kufuatia hayo, mbunge wa Kawe Josephat Gwajima amefika nyumbani kwa marehemu kutoa salamu za pole na kusema jeshi la polisi linawajibika kwa matukio hayo, kwani jimbo la Kawe si tukio la kwanza.
Kwanza kabisa tunatoa pole kwa mzee Paso kwa tukio lililotokea la hawa panya roads, na pia tunatoa pole kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, na pia pole kwa wananchi wote waliopatwa na tukio hili na kwa kata ya Kawe kwa ujumla na jimbo la Kawe. Tukio la panya roads ni mara ya pili kutokea hapa kwa miezi minne iliyopita. Ilitokea kule Kunduchi na watu zaidi ya 19 walijeruhiwa na wakawa mahututi. Bahati nzuri mimi nilikuwepo, niliwachukua nikawapeleka hospitali, wote wakatibiwa wakawa salama. Na wakati ule nikamwomba afande IGP Simon Silo akaja mpaka kwenye tukio pamoja na RPC, wakati huo alikuwa Kingai ambaye sasa ni DCI. Wakanihakikishia kwamba tukio kama hili haitatokea tena kwenye jimbo la Kawe na sehemu zingine kwa sababu wana mipango ya mikakati. Kwa hiyo kusema kweli, tukio hili lawama zinawaendea polisi moja kwa moja. Kwanza kwa sababu ni wajibu wao. Polisi ndio walinzi wa raia na mali zao, ni wajibu wao. Hatuwalaumu bila kujali kwamba ni wachache, no, lakini ni wajibu wao. Cha kwanza kabisa, polisi wanawajibika kwa sababu ndio wajibu wao. Jambo la pili kwamba hawa panya roads wamevamia hapa, mmoja amejeruhiwa, ameondoka na michirizi ya damu. Ukienda kwenye eneo hilo utaona michirizi ya damu inaondoka, ameumizwa sana. Kwa hiyo huyu ni traceable, mnaweza kumpata kabisa mkiamua, na inawezekana. Lakini pia jambo la pili ni kwamba nakumbuka tukio la Kunduchi lilipotokea, watu waliripoti kwamba panya roads wa Kunduchi baada ya kuwa wameshambulia, kuna mtu alikuja na gari noa nyeusi akawachukua akaondoka nao. Hii ina maana kwamba kuna mtu anayefund, kuna mtu anayeorchestrate, anayelinda hili tukio nyuma yake. Kwa nini watoto wadogo alafu wafanye tukio, alafu baada ya tukio waje wachukuliwe na noa waondoke? Ina maana kuna mtu ambaye ana fund kwa lengo ama la kuchafua serikali ya Mheshimiwa Rais, ama kwa lengo la kudestabilize nchi, kutokule kuondoa amani. Kwa hiyo lazima polisi waliangalie kwa engo zote, na ni muhimu kweli kweli. Septemba 15, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla alinukuliwa akisema kwamba wameongeza askari polisi 300 watakaoongeza nguvu katika operesheni ya ukamatwaji wa panya road, lakini Gwajima anaona njia hiyo bado haitasaidia kutatua tatizo hilo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa maelekezo kwamba polisi wameongezwa, mimi sioni kama itaongeza chochote. Yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tukio la kwanza la pale Kunduchi lilitokea akiwa mkuu wa mkoa yeye mwenyewe. Tukio la pili limetokea akiwa mkuu yeye mwenyewe. Kwa hiyo atatushawishi kwamba amelifanyia kazi lisipotokea tena. Lakini otherwise maneno tu haya juu ya maisha ya watu hakuna mtu anaweza kukubali. Mimi kama mbunge sikubali hata nukta moja. Milango ya vyumba 15 ilivunjwa na kupora fedha, simu za mkononi na watu 3 kujeruhiwa vibaya. Asia Gamba, Mwanzo TV. Naam, tusonge mbele mtazamaji. Na Rais William Ruto wa Kenya amekaribisha msimamo wa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga la kutekeleza wajibu wa upinzani kikamilifu. Akizungumza katika mkutano na wajumbe wa muungano wa Kenya Kwanza mjini Naivasha, amesisitiza kuwa upinzani ulio imara utahakikisha kuwa serikali ya kitaifa inawahudumia Wakenya vema. Wakati huo Rais Ruto amewataka wabunge wa muungano wake kuhakikisha wanafanya kazi ambayo Wakenya wapiga kura waliwachagua kutekeleza. This policy position that we want Parliament to pass for us, it will be understood that this is in furtherance, and you will already have the information to make sure that you pass it in a manner that it will give us the instruments to be able to deliver to the people of Kenya. We will tell you about our plan. We have Charles Hinga here. He will take you through our housing plan, the plan that we were supposed to implement in 2018. But we lost the opportunity to implement it in 2018 because we took a tangent and went to BBI and went to other stories. I want to promise you that this is one plan that is a must-do for us. It will create millions of jobs for our young people. It will
sort out for us our challenge of housing. Many people are living in deplorable conditions in slums and other informal settlements. They are paying 3,000 to 5,000 shillings, sometimes 6,000 shillings, in houses that have no toilet, that have no water, that have no electricity. We can give those people a decent house where they will pay the same 5,000 in terms of mortgage and be able to own the house further down the road. We will be requiring you to do some adjustments on the law so that we can implement that plan. We will be taking you through our universal health coverage plan so that you also understand what we need to do so that we can actualize the commitment we made to the people of Kenya on matters to do with universal health coverage. How are we going to make it 300 shillings for the lowest category, and how are we going to graduate it so that instead of being a fixed amount, people contribute in accordance with their incomes and provide a mechanism where we can carry the majority of Kenyans, work with the people in the informal sector, and also make sure that we carry the majority of Kenyans. When I say the majority, I mean actually everybody. And it is good. Na kutoka Naivasha, kaunti ya Nakuru, tuelekee katika kaunti ya Machakos ambapo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amedokeza kuwa serikali yake itahakikisha inalipa madeni yote ambayo inadaiwa mradi tu si kwa makampuni hewa. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa kongamano la magavana na manaibu wao linaloendelea, gavana huyo hata hivyo amesema serikali yake itafanya ukaguzi wa kina kubaini uhalali wa makampuni hayo kabla ya kulipa madeni. Magavana wengine waliozungumza ni kweli tuko na pending bills. Mimi vile ningependa kuwauliza tu contractors, kwa sababu wengi wetu ni magavana wapya, watupatie time to audit, tujue hizo pending bills zilienkaiwa aje, ndio tuweze kuwalipa, tuwapatie tuwapatie payment plan. Yeah, with payment plan we'll be able to pay them. Lakini sasa huwezi kuamka ukalipa kitu kama hujakielewa. Unaweza kulipa na uingia kwa shida. Sisi hatukatai kulipa watu, tutalipa watu, lakini watupatie tu time kidogo ndio tuweze kuangalia hizo pending bills vizuri. Kwa sababu hata kuna kaunti zingine barua zimetoka kwa anti corruption, unaambiwa kama hii ni legal bill. Hii legal bill ya pesa hii mingi ilikuja aje? Si lazima vitu kama hizo ziangaliwe. Hatuwezi tu kukimbia kuenda kulipa vitu hivyo. Hii ni pesa ya mwananchi, na ikiwa pesa ya mwananchi lazima ichungwe. Tumeongea na PS wa Treasury. Anasema hata tukichelewesha sisi tu tunawapatia pesa yenu. Ndio tunajua kulikuwa na shida ya COVID, ya vita na vitu kama mingi. There are a lot of things that affected the global economy. But now ninaona kunaendelea na kutulia. Wajaribu vile iwezekanavyo ndivyo pesa ziweze kufika on time, ndio watu wetu wasipate shida, wafanyikazi wetu pia wasipate shida katika mishahara. Kwa sababu kama mtu anapata 20,000 ama 30,000, umkalishe miezi 3 kabla hujamlipa. Hiyo kama ni 20,000, analipa rent, analipa school fees, iko chakula, vitu zingine amekopa. Imagine mtu wa 20,000 umpeleke miezi 3 kama hujamlipa. Huyo mtu atakuibia tu hata kwa county, atakuwa mwizi. Na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendelea kuishambulia mahakama ya upeo kufuatia uamuzi wake kuhusu uchaguzi wa Agosti. Akizungumza katika mkutano wa wabunge wa muungano huo katika kaunti ya Machakos, kiongozi huyo ameishutumu mahakama kwa rushwa, vitisho, ujambazi na kushindwa kudai uhuru wao. Naye kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua amesisitiza kuwa wana idadi kubwa katika bunge la kitaifa. First, you have noticed the corruption, the dysfunction, the incompetence, and the capture of the IEBC, the body charged with carrying out elections in our country.  2. Secondly, you have noticed the attitude,
the thuggery. You have been here before. You have come from a judiciary that invested in threats and humiliation of litigants and advocates so that the country would not question them. That is the Supreme Court we witnessed in the presidential election case. We also have come from a judiciary that invested in intimidation. Today, the Supreme Court is threatening those talking against the judgment in the presidential petition. According to Madam Martha Karua, that judgment is not supposed to be discussed by anyone, anywhere. The court registrar has already issued threats on those who have criticized the despicable judgment of the court. In fact, Justice Isaac Lenaola is publicly accused of threatening one of the petitioners, Senator Okia Omtata, with the ruination over his stand on the court judgment. And he told him, Omtata, that he is not an Emormor, which is the king of the Teso. And the Chief Justice has gone out to a funeral in her village and defended the judgment even before she gives out the detailed ruling. Supreme Court is now in politics. And she said that the ruling was inspired by God. I believe it was inspired by the devil. Services are delivered promptly, and they must be quality services to our people. You must examine the laws that you're going to pass. But before that is bonding in order to be able to move together. We have a vernacular saying, which if I say a majority of you will not understand, but it translates to an army that does not meet to plan can be dispersed with just one rungu. Maybe the Oledama rungu. So that is enough to disperse an army that does not caucus together. Na sasa mtazamaji, hebu tuangazie mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili. Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa hakikisho kuwa atahudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili siku ya Jumatatu, ambayo itakuwa wakati wa hisia na kujikusanya. Macron ametoa mwaliko kwa Mfalme Charles wa tatu kutembea Ufaransa wakati atahisi ni sahihi. Na mtazamaji, na sasa hebu tuangazie taarifa ambayo ni ya tanzia. Na maafisa wawili wa polisi wanaendelea kupokea matibabu baada yao kuchomwa visu na mtu mmoja katikati mwa jiji la London. Tukio hilo limetokea wakati hali ya usalama imeimarishwa kufuatia maombolezo ya Malkia Elizabeth. Maafisa wawili wa polisi wamechomwa kisu na mtu mmoja mapema asubuhi ya leo Ijumaa katikati mwa mji wa London na kulazwa hospitalini. Tukio hilo limefanyika wakati ambapo ulinzi umekuwa mkali kufuatia maombolezo ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Mshambuliaji huyo alipigwa risasi na kukamatwa kwa tuhuma za kuumiza vibaya mwili na kumpiga mfanyakazi wa dharura. Mwanaume huyo pia alikuwa hospitalini kufuatia tukio hilo mwendo wa saa 12 asubuhi katika eneo la burudani la usiku karibu na Leicester Square. Eneo lenye shughuli nyingi ni chini ya maili moja kutoka ambapo jeneza la Malkia limelazwa bungeni kabla ya mazishi ya serikali yatakayofanyika siku ya Jumatatu. Lakini taarifa ya Met ilisema tukio hilo halichukuliwi kama linahusiana na ugaidi. Maafisa hao wawili walipata majeraha ya visu na wanatibiwa hospitalini, huku taarifa zaidi kuhusu hali zao zikisubiriwa. Jeshi hilo limesema uchunguzi kuhusu mazingira yanayozunguka tukio hilo unaendelea. Mazishi ya kwanza ya serikali ya Uingereza katika takriban miongo 6 yanatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi na wafalme kutoka kote ulimwenguni, akiwemo rais wa Marekani Joe Biden.
Maelfu ya polisi kutoka kote nchini wametumwa London, huku wanajeshi 1500 wakiwa katika hali ya kusubiri kusaidia kudhibiti umati wa watu na usalama, huku makumi ya maelfu ya watu wakiwa kwenye foleni kuwasilisha faili kupita jeneza la marehemu mfalme. Imekuwa kitanda katika ukumbi wa bunge wa Westminster tangu Jumatano, ambapo itasalia hadi Jumatatu. Meya wa London Sadiq Khan alitaja shambulio hilo dhidi ya maafisa hao kuwa ni la kuogofya kabisa. Khan aliongeza kuwa alikuwa akiwasiliana kwa karibu na kamishna mpya wa Met, Mark Lowry, ambaye alichukua wadhifa huo siku ya Jumatatu. Asia Gamba, Mwanzo. Naam, ni kukumbushe tu kwa taarifa hizi na zingine mingi unaweza kuzifuatilia katika mtandao wetu au katika tovuti yetu ya www.mwanzotv.com, na pia usikose kusema nasi katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter na pia Instagram, tukipatikana kama @mwanzotv. Na kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao waliweza kufanikisha matangazo haya na kutakia usiku mwema, mimi naitwa Victor Wanaswa.